पटेल की प्रस्तुतकर्ता थी सिमरन लाल। Hamjambo, wasikilizaji wa Afrika Mashariki na mahali pengine popote ambako ile inasikika. Kaunti zenu kwenye trohas 15:30 yaani mtabali kwa mwezi sita. Hii sasa ni saa 9 na robo za jioni kwa saa za Afrika Mashariki, ikiwa ni saa 12 kasoro hapa India. Mpango wetu kwa jioni ya leo tunawaleteni kipindi cha taarifa ya habari. Baada ya hapo tutawaleteni mazungumzo baada ya habari pamoja na kipindi cha muziki wa kienyeji, halafu muziki kutoka klabu za Kihindi, lakini muziki kutoka bara la Afrika. Kusikiliza wimbo wa Kiswahili ya India Tanzania ya Pemastuvazi. Baada ya muda mfupi tutawaleteni taarifa ya habari. Kiswahili ya All India Radio Live Service. Hamjambo wasikilizaji wetu wapendwa wa Asia Mashariki, Asia Magharibi na bara la Afrika na mahali pengine popote ambako idhaa inasikika. Tunatangazia kwenye masafa ya 15:30 mtandao wetu wa Kiswahili kutoka ile Kiswahili ya All India Radio Live Service. Unaweza kusikiliza kutoka saa 17:45 hadi 18:45.